hearing a lot of commotion there and Maria sitting there. Are you not the teacher on duty? You are here, relax, as I am hearing a commotion. Relax fast. Mnatoka hata mjui what is happening. Hawezi toka hivyo. Mnatoka. He is the teacher on duty. Yes? Yes? Class. Which class? Yeah. Which class? Wait. Usikusijia kani kifidia vile nitafika zile manyasi. Enu wamelo wambia tuko kwa field. Na bado ye jatosha. Ali vipi? In fact I'm preparing to go to class. And sijaona some, there's something that their counselor didn't give me. Yani kama vile kuna wanafunzi kidogo awaja clear the whole amount of the school fees. Yeah. Nitajaribu kuongea pamoja hadi na BOM. I'll call for a meeting and I will have to look at all those stats. Yeah, in fact I have a class right now. Just let me go and deal with the students just for a while. Yeah, nitakushtua. Usitie shaka mwalimu. Okay, sawa, wakati mwema. Mii ganzi hii ya hii. Isa principal lazima niongezee mshahara mimi. Mii mgonja kifo hapa alafu ananipatia mshahara 10,000. Hiyo ni kitu. Nikaa nafanya kwa ofisi lakini hapa ni. Nimekuwa kisekretari hapa hii. I'm going to go to the house. Mti inashtua watu sana. Mti? Mti. Sasa mti itashtua aje mtu? Unajua sasa hao watu warefu ambao wanakuwa wamedharauliwa sana. Oh. Watu wanaona ngani kama wawezani lakini ile mti huyo jamaa hona. Ala anajaribu kubadilisha hivi zani. Hiyo mti. Ile mti unajua kila mtu akipita aone tu. Anaogopa tu anashangaa hii. Nani anawezana na hii yote? Nani anawezana lakini anaiplan kuikata mwezi unaokuja. Kuna kampuni imeamua kununua ndo ikate mbao. Nahitaji mbao. But I love the way you are thinking. Mwenye nitapata na Linda akiwa leo huyo atati. Mimi niko njaa. Usinilete stories za chana. Wacha stories za machakura. Napenda Linda. Nataka chakula. Napenda Linda. Enda mkapendane. Twende. Silence, one person at a time. Nilikuwa nafagia huko. Okay. Sasa kustukia.
Ana mtu anakuja akikimbia. Hata hajapitia kwa watchman. Mlima hata siku anakimbia. Nimepata huyo hapo kwa kazi. Nimepata hiyo. Ona Mr. Principal. Kijana anakuja ini ya shule hii. Okay, ni sawa sawa kijana kitu ya kwanza. What are the unakuja shuleni yani? Tena alikuwa na hapa like serious man. What are mwalimu ni nini bwana? Mwalimu naweza explain. Hata hii ni bagi na gani kwa mwanafunzi? Angalia miguu. Hata you cannot even tuck in your shirt. Nako kwa mtu. Hao ndo wamenitoa hiko inakaa. Wear some buttons so. Hata huyu ndo mgo vingine haviko. Huyu ndo amezitoa mwalimu. Huyu ndo amezitoa huyu. Okay. Tulieni. You too, kindly get back to your working positions. Kwanza nishughulike na huyu. Asante mwalimu. Sawa. Acha kwanza turudi. Thank you for your good job. Yeah. Kindly get back to. Acha nikafungue ngii tumbazi mwalimu. Sawa sawa, kuna mwalimu asante. Kama ameshinda na wewe. Kisha na masomo kuja kwenye kazi. On your knees. On your knees. Let's explain. Okay, explain, come on. Unajua mwalimu sasa. Asubuhi. Ongea kwa nguvu. Have you not taken lunch? Hata siku kuna mwalimu. Okay, sawa, endelea. Sasa subuhi, mm-hmm. Kulikuanga na shida. So mzazi wangu moja. Okay. Alikamka amelewa. Okay. So mamangu wakaanza kukutanisha. Sasa mabango akachukua hiyo jabu yangu ya shule, kaanza kumchapa mama. Mhm. Sasa mimi nikaona ita late. So in short you are like this because you have a family issue. Yes. Okay, si mama, naelewa every family has issues. For now, I will allow you to wear the same shoes for now, but don't wear this. Yes, okay? Yes. But for now, I have given you the permission, unaweza kuvalia tu hizi, and I will have to take you to class myself. And I'm only giving you 3 weeks. Only because I understand that you have a family problem. Okay? Yes. Uko na issue. So I will give you only 3 weeks. Organize, go to the matron, and mwelezee shida yako, niko na uhakika atakusaidia. I'm only giving you 3 weeks to be in these shoes. Okay? I'll take you to class myself. I will have to talk with your class teacher. Kidogo tu kuna kitu imebakia. Mhm. Hata hujakunywa breakfast? Right now I'll give you something little to wewe pengine kupeka msimi bwana. Wewe ni mjinga sana. Shika hii kidogo. Enda ukule hiyo, ukitaka pesa mingi utafanya kazi. Unaniambia nini? Ingia darasani. Eli, Neli. Eh. Na kuaje manze. Siki leo tushapiga loko aje leo ni enda. Leo ni Friday. Kwanza na vinyeleo yangu nimeweza kwanza ka don't touch bana hapa ni aje eh. Bora kufanya ile kitu. Acha ufala. Buda uli. Acha ufala. Buda uli. Acha ufala. Lakini iko vipi? Zaidi sina kazi sana. Madam Maya. Yes. Una class gani leo kwani? I'm going from 3 West. Oh. And the next 5 minutes I must be there. Najua mimi hata ndio makosea sana. Mm-hmm. Sijamaliza hata chai. Right now niko na class. Ndio mimi sijamaliza hata ndio namalizia sasa hivi. Ndio nafundi anasumbua sana. Hapa ni kweli niingia hapo darasani. Najua sasa hivi najua napia kelele sana. Naenda kupata na home 2. Hata sasa hivi sio kelele inachika sasa hivi hapa hapa tu. Mwanza hao ni mwanaa sana. Ajani ya nishiku usha atoka. Afu hapa nikaa kuna mistake. Mm-hmm. I can see. Sikuwaza tutashugulike hiyo after class. After uju ni mwana class. Mm-hmm. Acha tutashugulike hiyo after class. Wajua mbuyo prinsipo wetu atakangi maneno ya kuchelewa kwa darasa. Itabidi niharakishe. Watu wangu,
This yes sir. The class gift. Maria. For this, it matters.
I want to get her to the Masha and the sea. You are getting. Excuse me, sir, you are. Lady Masha? Yes, sir. Cha kwanza umeingia kwenye ofisi yangu nukakaa chini. I didn't tell you to sit down. Who gave you those orders? Who gave you the permission to sit down? I'm sorry. Umekuwa mang'aa, yani kiwango ya kuwa unafanya mambo jinsi utakavyo. Okay. Didn't your English teacher teach you etiquette? I schooled with your father. Your father had an A constant. In fact, the grade your father had me si kupata, I had an A minus. Wewe kazi yako hapa ni kuharibu muda wakati. Unaringaringa hapa, your father is a doctor, a neurosurgeon, ako na pesa. Is that your money? Lalia dunia. Msichana lalia dunia. Unipe punishment tu tumalizane. Unabishana mimi? Zii. Unabishana mimi? Zii, sure. Then why is it that you've become such a notorious girl? Do you know that I can skin your life? In the book of law it says we have... Ah, chapole. I'm going to go to the office. I'm going to go to the office.